Yuko wapi mwanaharakati Boniface Mwangi? Ndio swali ambalo wanaharakati nchini wanauliza baada ya kubainika kuwa hakuna anayefahamu aliko mwanaharakati huyo. Serikali ya Tanzania ilikuwa imetangaza kuwa Wakenya wote waliokuwa wakizuiliwa nchini humo waliachiliwa na kufurushwa. Hata hivyo, Boniface Mwangi na wakili kutoka Uganda Agatha Atuhaire hawajulikani waliko. Ni kweli kuna raia watatu wa kutoka nchi jirani ya Kenya waliingia nchini juzi. Sasa pamoja na kwamba nchi zetu zina makubaliano ya free movement of persons, yani watu kuingia kwenye nchi kwa uhuru, lakini pia kila nchi ina mamlaka ya kujua sababu za mtu unapokwenda kwenye nchi nyingine unakwenda kufanya nini. Sasa hawa, kwa sababu mmoja wao tayari alishakuja na kulikuwa tayari kuna mambo ambayo aliyafanya yaliyoashiria kuingilia mambo ya ndani ya Tanzania na mifumo ya ndani ya nchi yetu, mamlaka zikamzuia kuingia pamoja na hao wenzake wawili, lakini mpaka sasa wote wamesharejeshwa nyumbani kwao ama nchini kwao. Kimsingi wanaingilia mamlaka za ndani ya nchi za usimamizi wa masuala mbalimbali yakiwemo hayo ya kidemokrasia, masuala ya kisheria na mengine mengi. Nchi yetu ina utamaduni wake na ina taratibu zake. Haiwezekani kwa vyovyote itakavyokuwa mamlaka zikamwacha huru mtu yeyote, iwe kutoka ndani ya nchi ama kutoka nje ya nchi, atakayetaka kuingia nchini kwa malengo ya kuja kushiriki katika matukio ambayo yanaleta tishio kwenye amani yetu, kwenye umoja wetu, kwenye utulivu wetu. Na licha mwanaharakati Boniface Mwangi kutojulikana aliko, waziri wa masuala ya kigeni nchini Musalia Mudavadi anasema kuwa anashauriana na ubalozi wa Kenya nchini Tanzania kufahamu hatma ya waliozuiliwa nchini humo. Mudavadi anasema kuwa kila taifa lina sheria zake, licha ya kuwa wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wana haki ya kuzuru mataifa hayo. When are you then going to speak to Tanzania's ambassador to Kenya? That is my responsibility. It's my job. I'll know when to do that and I'll know how to do it. Kenyans are looking for answers because this is something that's happening in a public space. Yes, it's happening in a Right now, Boniface is detained by Tanzanian authorities. Others were deported, including, by the way, a former Chief Justice who one would imagine enjoys perhaps certain privileges in a country such as that. So, I mean, is it not a fair question to ask about how far the diplomatic channels are going? Why don't you wait so that we go through it? And then I can talk to it again. So when do we hear from you again on the matter? I'm usually very forthright. When I'm ready to talk again to this issue, I will talk to it. Endelea kufuatilia taarifa hiyo katika habari zetu.